GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, karibu kwenye GenX Online TV. Hii ni GenX Online TV na tumai uko vizuri na uko poa kiafya kabisa. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo story kubwa ambayo inakujia muda huu ni juu ya mkutano mkubwa wa klabu ya Simba ambao ulikuwa umehitimishwa hapo jana. Tunafahamu klabu ya Simba kila mwaka kunakuwa na kikao kikubwa cha kamati ambacho hiki kinakutanisha wapenzi na wadau wa soka katika mkutano wa pamoja kujadili maendeleo ya klabu yao. Miongoni mwa vitu ambavyo vimezungumzwa ni juu ya maendeleo ya chama hicho hapo cha mpira anachozungumzia Simba Sports Club, lakini pia vile vile na mafanikio kadha wa kadha ambao amejipatia kwa muda wa miaka 4. Lakini pia vile vile na juu ya kumpa cheo kipya Mo Dewji na kumuita kama rais mheshimiwa, ambaye cheo hicho katika klabu ya Simba kimekuwa chenye kuzua maswali mengi haswa kwa wapenzi wa mpira, ikiwemo Haji Manara kuweza kutolea story kidogo imekuwaje hivi na vile. Yote kwa yote, hapa ndani ya GenX Online TV tunakuletea story kadha wa kadha ambazo zinakuwa zinaendelea haswa katika masuala ya kimichezo. So usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata habari na details nyingi.